stato abbastanza sano, e speaker, presidente Wanakuru, Wanyala, former prime minister, party leader, MCA. Nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi ni Jalumura na sasema sababu gani umekuja kwa mkutano, lakini si hivyo sauti. Weta ndiye mbaya, lakini niko na kuanga na sauti, utasikia nikiongea. Sasa nasema hivi, by the name mimi ni Kennedy Songa Songa, natoka Migori County, lakini ule the second part niko naye kwa nyumba ni muloya kutoka Kakamega. Sasa mimi nasema hivi, ukiona jirani yako wanapigana kila siku, ama ukiona jirani wanapigana, usikae kwa nyumba yako sana. Mtu anaweza ua mwenzake, na akiua mwenzake hata wewe pia utarana talusi. Sasa mimi nikiona watu wa Western wamekaa pamoja hivi, hata mimi pia nimeshukuru sana. Juu unajua mimi hata nikuja huko Western nikileta mahali nipata development iko juu, security iko sawa, hata mimi nitaenjoy hiyo maisha. Na nataka kumwambia watu hivi, saa hii sasa Raila Amolo Odinga anafanya nini? Anataka kuacha party. Na mimi kama Kennedy Songa, kwa hiyo bunge la wananchi, hata Mr. Speaker najua vizuri sana, mimi na kijana mwingine anaitwa Mjukuu, sisi ndiye tumesimama na Oparanya. Hata uangalia clips utapata, na Oparanya anatoka Kakamega. Na nataka kusema kitu hapa, na usiseme ati Kennedy Songa Songa anapiga mtu. No, mtu wako ni mtu wako, unasikia hapo? Mama yako ni mama yako, hata kama anatembea uchi ananga manguo ni mama yako. Nyumbani ni nyumbani, hata kama ni room ya 10 by 10 hivi unalala na mama yako na baba yako, uwezi enda kwa nyumba ya jirani, kweli ama si kweli? Una kijana yenu moja hapo unastaki kutaja jina yake, ako wapi leo? Hayuko, tumia Erion. Lazima ukae na watu wako kwanza ndio uende juu. Unaona? Kama ikiumana saa hii utasema mtu wangu ni mtu wangu, niaje Dennis? Enda, najua hapa kuna wazee. Mwambie arudi nyumbani. Aache mambo ya kupiga mwenzake pale kwa media. Huyo kijana huyo baba yake mkubwa analia sana. Na I'm not afraid to say that. Mimi nimeshapatana na Oparanya. Na Oparanya niliuliza swali moja tu hivi. Kennedy Songa Songa, wewe si Jaluo, lakini umesimama na mimi. Na ule kijana yangu anatoka Matungulu ananitusi. Si mbaya. Ni mbaya ukitusi, lakini utamwambia kwa Kiluya. Ama ni aje? MCA mweke chini, ongea na yeye amwambie arudi nyumbani. Prodigal sana aliomba mali zake zote akapewa. At long last alipewa kasi ya kuchunga nguruwe. Alimwambia bosi yake nyumbani kuna chakula. Mimi wache uli nyumbani. Baba yake alikujibu kweli ama si kweli? Sasa nataka huyu Dennis Wanjala umshike. Hii movement kama hii kutengeneza ni ngumu ba. Imeshinda watu wengi. Na yeye ameng'ang'ana mpaka kaleta watu pamoja. Unaona? Na ya mwisho nataka kusema hivi. Simameni na natembea. Na mimi nasema mbele ya media, simameni na huyu kijana. Kwa wale ambaye wako na nini na bibi hapa. Ukioa bibi ya kwanza, mtoto hujapata. Sikia, tumia eneo lapo. Ya pili hujapata. Ya kwanza watu wa Western ni kama walioa Mudavadi. Mudavadi hakuleta mtoto. Unaona? Wakakuja na Wetangula, Wetangula pia kuleta mtoto. Na tena ukaona msichana mwingine anatembea na ameng'ara sana. Ameng'ara kabisa. Na vile umuleta tu kwa nyumba hivi, yani hajamaliza hata 2 month unaona anatapika, unatambua nani? Sasa anatembea ndiye anatapika, anataka kusaidia watu wa Western, makofi kwa hiyo. Na ukikuja hapa chini ni mheshimiwa Magoba kwa hapa. Mimi nasemanga hivi. Unaona mimi nikienda kwa ofisi ya mheshimiwa Magoba tutaongea Kiswahili, kweli ama si kweli? Ni ukweli. Na lakini ataniuliza Songa Songa, wewe ni semeji yangu.
hapo pia hata kama alikuwa anataka kunipea sawa ataniongeza sawa ama ni aje. Naona. Lakini wewe ukienda hapo unasalimia aje mrembe ama ni utasalimia umesemewa mrembe hata jibu aje. Sasa mtu wako ni mtu wako. Sikilia huyo mheshimiwa, yeye pia avuke pande ile. Sikilia Dennis na wote akina majoni atea. Asante na mshukuru kwa siku ya leo na tukoe na amani.